Baadhi ya wakazi kutoka kaunti ya Nandi wamemjibu Seneta Samson Cherargei kuhusu pendekezo lake la kuongeza muda wa muhula wa rais hadi miaka saba. Wakazi hao wa Nandi walisema pendekezo la seneta wao halikuwafaa kwa sababu viongozi wanataka kuendelea kufanya biashara zao, wananchi wakiumia. Cherargei anataka kuongeza muhula wa urais ili waendelee kufanya biashara zao na kujinufaisha wenyewe tunapoteseka. Ian Koril, mkazi aliyezungumza na kituo cha NTV, alisema. Koril alitoa maoni kwamba muda unapaswa kupunguzwa hadi miaka mitatu, na ikiwa wanataka kusukuma hadi saba, wanapaswa kuonyesha matunda ya utawala wao. Kikomo cha muda kipunguzwe hadi miaka mitatu ili mtu bora aje kusaidia Wakenya. Bora kuteseka miaka mitatu badala ya saba, wakitaka kusukuma hadi saba watuonyeshe walichofanya, alieleza. Mkazi mwingine anayefahamika kama Josephat Mibei alimtaka seneta huyo kuepusha mazungumzo ya kuongeza muda wa rais na kuzingatia maendeleo ya kupunguza gharama ya maisha. Tunakuomba uepuke kuzungumzia kuongezwa kwa muhula wa rais. Tunataka hata muda huo upungue kutoka miaka mitano ya sasa, kwa sababu tunateseka. Tumeteseka katika serikali tuliyochagua juzi juzi, Mibei alisema. Mibei alilalamika kuwa hawakuweza kumudu kununua mafuta kwa pikipiki zao katika serikali ambayo iliahidi matunda kwa walala hoi. Katika mwaka mmoja wa serikali ya Rais William Samoei Ruto, hatukuweza kununua mafuta ya pikipiki zetu, na wanataka kuongezwa kwa muda wa rais. Yeye ni mmoja wetu, lakini hatutaki uongozi wake, alieleza. Sally Tulei Tuwei alitoa maoni kuwa muhula huo unapaswa kupunguzwa ili hata watoto wake wapate fursa ya kuwatumikia Wakenya kama rais. Tetesi hizo zilisababishwa na mapendekezo ya Cherargei ya marekebisho makubwa ya katiba yanayogusa afisi ya rais. Katika mapendekezo yake kwa kamati ya kitaifa ya mazungumzo ya amani mnamo Ijumaa Septemba 22, Cherargei alitaka kuongezwa kwa muhula wa rais kutoka miaka mitano ya sasa hadi saba. Cherargei aliambia kamati hiyo inaongozwa na kiongozi wa wengi Kimani Ichung'wah na kiongozi wa Wiper Kalonzo Musyoka kwamba muhula wa sasa wa miaka mitano hautoshi kwa mgombea yeyote aliyeshinda. Ndizo taarifa za hivi sasa. Unaweza toa maoni yako hapo kwenye comment section kuhusiana na swala hili. Ngome ya Rais William Samoei Ruto kaunti ya Nandi wamekataa wito huo, wakisema wamechoka na Rais William Samoei Ruto. Na rejea na taarifa zingine zaidi, usikwende mbali. Hii ni Iran Media, kituo number one kote nchini kwa masuala ya bali, limu na hata burudani.